Karibu katika channel yetu niweze kupakulia mambo ambayo ungeweza kuyafahamu kuhusu Sultana. Eh, mpenzi mtazamaji, tumeona kwamba Sultana aliweza kuangushwa kwenye swimming pool na Fatima, na basi akati aliangusha pale kwenye swimming pool akaweza kusaidiwa na Kukan pamoja na kaka ambao waliweza kumfuatilia kwa karibu sana. Sultana alipoanguka pale kwenye ile maji ambapo alitolewa, Fatima aliweza kuokota shanga yake ambayo alikuwa ameivaa kwenye shingo na kuweza kuichukua na kuivaa yeye mwenyewe. Hii ambayo itaanza kuleta masaibu fulani katika kipindi. Tumeona kwamba ile shanga ina maana sana kwa Sultana, na hiyo shanga ilipatiwana na Bi Uwa ambapo Sultana alikuwa mdogo, na hapo Sultana alivalishwa ile shanga, mpenzi mtazamaji. Na pia tumeweza kuona kwamba kijana wetu ambaye ni Jabali Junior ameweza kushangaa sana baada ya siri yake kutoka. Tumeona kwamba pale katika maji ambapo Sultana alitolewa na Kukan, Kukan aliweza ku reveal ukweli kwamba Jabali Junior ako na mtoto pamoja na Dida, na sasa hii imeweza pia kumshangaza Sultana ambaye tumeona kwamba alizidi kushangaa tu pale akiwa pale chini. Mpenzi mtazamaji, tutazidi kukupasha habari inavyokuja na kutokelezea, na ningependa tuweze kubonyeza alama ya subscribe.